Sasa tunaanza kwanza maswali. Hukumu inaanza. Umedonywana naye hujadonywana naye mjomba wako? Mimi sijadonywana naye. Ai bwana. Nakuuliza tena kwa mara ya pili. Umedonywana naye hujadonywana naye? Umemdonyoa kidogo tu. Kidogo. Niambie kile ambacho mimi siwezi kukufanyia humu ndani yeye anakufanyia, au staili anazokaaga ambazo mimi sikufanyiaje. Niambie sasa hivi kilichokufanya umtongoze mjomba wako, mtoto wa dada yako. Sema hapa yote, leo unasema yote. Mke wangu hebu achana na mambo. Unaniambia uniambie. Ngutu unaniambia uniambie. Niambie. Kitu nivutia kwake na nini? Ongea vizuri. Nywele zake. Nywele zake. Nywele zake ndio. Ongea vizuri, ongea vizuri. Ni nywele au ni nyashi na nyashi ambayo mimi sina? Kama sina na mimi nikachome injection, nyashi na nyashi itokeze au ni nini? Nywele mtangu kweli ngombe yake nywele. Swali lingine. Staili ambayo anakupaga ambayo mimi humu ndani sina. Useme hapa ili na mimi nijifunze hapa. Mke wangu bwana. Staili gani tena mke wangu? Unasema staili useme. Staili inaitwaje? Siri na nini? Nasema. Ndio sema inaitwaje? Popo unanena kwa lugha. Sema vizuri unanena kwa lugha. Utanena sana mwachelati mkubwa. Popo kanya mbingu. Hey! Staili inaitwa popo kanya mbingu. Mbona sijai kuisikia? Hey! Yaani kwa hiyo wewe unafanya staili ya popo kanya mbingu. Kumbe ndio maana baraka humu ndani azishi. Tunapata shida, maisha magumu. Kumbe nyinyi mnanyea mbingu. Mbingu ambayo inatakiwa ishushe baraka, nyinyi ndio mnanyea na staili zenu za ajabu. Kumbapo wakubwa. Staili zenu za ajabu za kipumbavu za kiuasherati. Mnanyea mbingu. Ndio maana Mungu anashindwa kushusha baraka. Anaposhusha baraka, nyinyi mnanyea mbingu. Yaani mbingu kabisa inachafuka kwa ajili ya uasherati wenu. Wapumbavu wakubwa. Yaani nyinyi mnahitaji adhabu ya ulimwengu. Moyo mkubwa. Yaani mnachafua, ndio maana mbingu inatakiwa kuleta baraka. Moyo mkubwa. Mbingu inatakiwa kuleta baraka. Nyinyi mnaichafua na mastaili ya kipumbavu. Umesema staili gani? Usijifanye unanena kwa lugha. Staili gani umesema? Hamna staili zingine mbalimbali mpaka mfanye staili ya popo kanyia mbingu. Mnakunyia mbingu, ndio maana mbingu inashindwa kushusha baraka. Kumbe mnainyia na staili zenu za dangerous desire. Kwa nini mnainyia mbingu? Kwa nini mnanyia mbingu? Nyumba hii maisha yanakuwa magumu kila siku, kumbe unanyia mbingu na staili zako na video. Pompo mkubwa. Utarudia urudi. Sirudi. Walai. Japo mimi sijafanya kesi rudi. Hujafanya, unaanza tena kukata. Utanena kwa lugha sana poyoyo mkubwa. Utakuwa poyoyo mkubwa. Wewe mwanamke muuaji kweli wewe? Unataka tena? Shetani mkubwa wewe. Shetani. Ibilisi mkubwa. Mimi ibilisi kweli. Wewe unaua mtu kabisa. Kati ya mimi na wewe nani shetani mkubwa? Wewe kutembea na mjomba wako, ndugu yako kabisa, damu moja unatembea naye. Hata Mungu mwenyewe anajua nilichokufanyia kiko halali kabisa. Poyoyo mkubwa. Unajifanya muuni, unajiondekeza umalaya. Bado umekaa hapo. Wewe unifanyia mimi hivyo. Nakwambia bado umekaa. Naona hapajakuma vizuri. Hapajakuma vizuri. Sasa nakwambia tutapigana nakwambia tutapigana. Pigana na mimi wote. Sasa kwa taarifa yako. Pigana na mimi. Kwa taarifa yako. Yule hapa anarudi. Na kuna mzigo mimi ananiletea. Tena muhimu sana. Nimetoaje? Nimekitoa mapema Tena kija umheshimu. Kwa hiyo maana nimepeana na mimba. Nimepeana na mizigo mbalimbali. Nakwambiaje? Kama mnataka kukutana, mtafute pa kukutana. Umeiona hii? Siku nyingine nitaichinja kabisa.
Afu nione mtadonyoana vipi. Na utahama muda nakwambia utahama. Mimi ni hapa. Wewe utahama muda. Muuaji mkubwa wewe. Muuaji mkubwa. Kabisa mimi ni hapa. Wewe kuniminyaminya namna hiyo mimi unaniminyaminya namna hiyo mimi. Yaani hiyo ni yote alinacho. Utahama muda na anarudi naomba kirudi mheshimu. Pumbavu. Ile mtoto wa dada yangu mimi, ndugu yangu mimi nani na uchungu naye. Wewe ujinga wako. Una uchungu naye? Au kwenda zako. Mlete uone. Atakuja. Mlete uone. Nilichokufanyia kitakuwa mara mbili yake. Oyoyo. Kiangalie. Oyoyo. Unajifanya mlete. Sasa hivi nimetoa ndo unaanza kuleta maneno. Afu tena mzigo wako. Kwa umempa na mimba kabisa hajakae hapa nyumbani. Unajifanya unataka kumleta mtu ana mimba yako kabisa umlete hapa ndani. Tukae watu watatu. Mafali watatu kwenye nyumba moja. Subiri kwanza. Yaani hii ndio haitaendelea. Naweka sumu na hapa wote wanakula na mimi nakunywa. Alafu tufe wote watatu. Tukomeshane huko kuzimu. Karibu. Aha, sasa nimeulizia huko nikaelekezwa kwamba Nice anaishi hapa. Sasa hapa mimi napajua hapa, wewe ndio unaishi naye? Ndio. Ya tani kweli. Sasa yupo? Hapana hayupo. Hayupo. Mbona unaitika kwa kigugumizi mtoto wa kiume jiamini wewe? Nimekuuliza yupo? Hayupo naongea hivi kwa sababu nashangaa ni mara ya kwanza yeye Nice kuja kuuliziwa. Na pia Nice hayupo ana siku kadhaa hajafika. Anyway, hebu tuachane naye. Sasa sikiliza. Mimi nimefuata mkoba. Mkoba? Mkoba. Mimi nilimwagiza niletee mkoba. Nimeufuata. Kwa hiyo wewe ndio kakupa vitumbua vyangu afu mwisho siku kaleta mkoba wako. Mbona sikuelewi vitumbua? Vitumbua vyangu. Mbona unanichanganya? Nimekwambiaje mimi nimefuata mkoba. Sasa vitumbua vinaingiaje sasa hapa? Mbona sielewi? Yule nimeputusha hapa, yaani nimemtoa hapa haru kabisa kwa sababu ya vitumbua vyangu. Ameleta mkoba. Nikamfukuza na mkoba wake kwa sababu ya vitumbua vyangu. Vitumbua? Sikiliza, haya mama kitumbua sio nini mtajua na wenyewe. Mimi sielewi chochote kuhusu vitumbua. Mimi nimekwambiaje nimefuata mkoba. Sawa, umesema yeye hayupo. Sasa ingia ndani, niletee mimi huo mkoba. Yaani mimi nimefuata mkoba. Huo mkoba haupo ndio maana nimeongea hivyo. Kwa wewe utakuja kuchukua mkoba labda akirudi. Ila mkoba haupo. Sasa haupo vipi sasa? Nice sanaishi hapa? Ndio naishi hapa. Sasa mwambie aje niletee huo mkoba niondoke. Una maana wewe ule mkoba ni wako hapo. Maana nilikuwa namtafuta mtu mwenye ule mkoba. Sawa, karibu. Sasa afu unaonekana wewe unapenda sana mseleleko wewe. Nani? Wewe. Mseleleko mimi? Pumbavu. Sasa nimekopa baba lako. Vipi? Huo mkoba. Mkoba kichawi. Huo mkoba. Zaidi ya tunguli. Huo mkoba. Mkoba kichawi. Huo mkoba. Zaidi ya tunguli. Shikamoo shangazi. Marahaba, shangazi yako, marahaba na wewe. Mjomba nimemkuta? Hayupo mjomba wako. Shangazi, mimi nina shida na mjomba. Nimemletea mzigo wake. Ni kweli mjomba wako aliniambia utakuja na utamletea mzigo. Sasa huo mzigo mliopeana na mjomba wako. Mkapeana mizigo, sio uje hapa nyumbani. Mrudi huko. Umtafute mjomba wako huko, mkapeane mzigo wenu huko, sio hapa nyumbani. Umenielewa mako? Eshu. Shangazi, naomba unitake lazi. Nikutake lazi? Lazi umeitaka mwenyewe kwa kutembea na mjomba wako. Yule si mjomba wako, damu yako kabisa yule. Si mama yako yule. Hiyo lazi umeitafuta mwenyewe, sio mimi. Kutembea na mjomba wangu. Siwezi kabisa. Sasa hiyo mimba ndio kama mnakumbatiana siku hiyo niliwaona vizuri. Mimba niliyokufukuza ukaanza kumwambia hapa mna mimba, sijui na nini, mnakumbatiana unasema asante mjomba kwa kunipenda. Na hiyo mimba yako, mimi nina mimba.
Si ndio mzigo aliosema? Kwani ni mzigo gani ambao aliosema? Shangazi, kama kuna mjomba huko ndani mimi nina shida naye. Hayupo mjomba wako. Mjomba wako huko ndani hayupo. Na huo mzigo peleka huko mbele, mtapeana huko mbele. Mizigo yenu sio hapa nyumbani. Ama mjomba alioa mke chizi. Chizi bibi yako. Poyoyo mkubwa. Unaniletea mimi na vipochi vyenu unajifanya kama kipochi cha mzigo. Mzigo wa kipochi yenyewe cha 500. Pompompo mkubwa. Unanifanya mimi sina akili eti mzigo wake huu hapa. Ndio mzigo wa kipochi. Mwanaume anabebaka vipochi vya kike. Kipochi yenyewe cha Bukujero hiki. Usiniambie eti mzigo umefanyaje? Mzigo uweke mzigo wa mimbo na iwekea kwenye vipochi. Sina akili timamu, nina akili timamu. Kama nyendo hauna leti nitake lazi. Lazi umeitaka mwenye kwa kutembea na mjomba wako poyoyo mkubwa. Lazi nikupe mimi. Na umwani. Karibu mke wangu. Asante. Vipi, umepapenda eh? Nimepapenda. Wazuri. Vizuri sana. Karibu hapa. Kuanzia leo hii hapa ni nyumbani kwako. Na nilijua ugeni huu utafika na umefika. Hivyo basi nikuandalia chakula kizuri sana. Asante mwanangu. Nitaenjoy sana. Enda kwenda kula chakula chako. Safi. Kwa hiyo karibu. Tuenjoy tukae. Vipi? Karibu, nimepika chakula kizuri na ukiwa utakifurahia. Utakifurahia, ni kizuri, najua kupika hiyo inakarangiza. Sawa? No, samani. Nipe dakika moja tu. Narudi sasa hivi. Sasa hivi nakuja kula chakula. Yaani unatoka tena? Na sasa hivi nakuja. Sasa hivi. Sasa hapo ndo umefika, hapo ndo mahali pako, hapo ndo sehemu yako ku relax. Hapa kuwa huru kwa kila kitu. Haina shida. Vipi, unaenda wapi tena? Nakuja, kuna mtu anataka kuongea naye. Mambo gani sasa? Mambo gani hayo unaofanya? Wewe unaonekana atakuona pale, atakuona utaniharibia. Unataka ujifiche usionekane. Mambo gani sasa? Tumekuja vizuri afu tunataka kuharibu. Usiniharibie bwana. Unataka ujifiche usionekane. Wewe tulia. Huo mkoba. Mkoba kichawi. Huo mkoba. Zaidi ya tunguli. Wale kuku kule sasa hivi wanaendeleaje? Wameshakaa sawa na. Sasa ile 140 ile wewe unawachanganyia na aloe vera mule. Mimi kila siku nakwambia tatizo lako wewe mbishi. Unaona unavyosinzia hawa. Naona gubu wewe. Sasa mimi wewe wale kuku wale nimekwambia wale kuku nimeisha wapa. Nimewapa hata pilipili. Pilipili na yenyewe sinasaidia kufa kigwaja. Sasa hiyo pilipili wachanganyie na aloe vera. Hapo la aloe vera hapo ule mchungu sana. Unaona wewe siku nimeweka hivyo. Vinaingia kwa vinapenya kwenye nani. Kuna nawa baadaye unakula unakuta yanaanza kujitokeza. Machungu yale asiyapenda. Alafu nimeshakumbuka. Nitaka kusahau. Yule pompolilo wako alikuja. Pompolilo gani tena? Mzigo wako ule ulikuja ule mzigo wako. Kama ulivyoahidi kwamba atakuja na kweli akaja. Na mimi kama kawaida yangu nimeleta mzigo nikamwambia najua nilishaambiwa kama utaleta mzigo. Yule mjomba wako
Nikamwambia nilishaambiwa na mjomba wako kwamba utaleta mzigo. Sasa huo mzigo ulioleta naomba urudi nao hapa ukai. Akasema hamna, sio mzigo wa mimba, mimi sina mimba ya mjomba, nina mzigo wa kipochi. Nikikiangalia kipochi chenyewe kimechakaa, nikacheka sana kama yaani wewe unanifanya mimi kama sina akili ni ya pompolilo kwamba mimi ni pompompo sielewi kinachoendelea. Kipochi kilicho katika hicho kipochi kimepauka hicho ndo mzigo gani wao? Yaani kaleta pochi. Ndo kaleta pochi. Nikamfukuza na kipochi chake. Kipochi cha Bukujelo mimi kinisaidie nini? Ngoja, umesema kaja na nini? Si alileta mzigo wa mimba yako. Eda anasema eda anajifanya ananidanganya mimi sio mzigo, sio mimba, mimi sina mimba wala nini. Nimemletea mzigo wake huu hapa na nionyesha mimi kipochi. Ngoja kwanza. Nini kakuonesha nini? Kipochi nawe, kipochi cha Bukujelo mimi anajifanya sina akili mimi. Eti anajifanya eti sio mimba, ni mzigo wa kipochi. Ni mzigo wa kipochi ndo nikamtimulia mbali na kipochi chake huko. Yaani kaja na pochi alafu ukamtimua. Ndio maana yake. Yaani kaja na pochi kabisa, pochi kaja nalo pochi alafu ukamtimua. Kwa ina maana na kwa nini unasingizia hapo kwenye pochi? Kwa yani umekasirika sana mimi kumfukuza na ile pochi. Hivyo una akili kweli wewe? Na akili timamu. Hivyo mwanamke ulilogwa na nani wewe? Wewe mimi sina akili timamu nimwambie mwanamke mwingine aje na mimba akae nyumbani kwangu na mimba ya mume wangu. Kweli una akili. Sasa kaleta mimba, kaleta pochi. Alileta mzigo wa mimba. Na mimi nikajua kwamba huyo mzigo wa mimba ananitambishia tena ananidanganyishia kwenye kipochi cha Bukujelo. Nikasema hiyo mimba hiyo hapa ukai na hicho kipochi chako na mimba yako ya kipochi. Wewe mwanamke ulilogwa na nani wewe? Aliniloga babu yako. Oyoyo mkubwa. Tatizo wewe ndio ulioanzisha yote kwenye swala kuchepuka, tena bora hata angekuwa mtu wa nje. Unachepuka na yani mpaka damu itamwagika. Yaani unajua wewe huo uivu wako unakufanya kama unakuwa chizi vile. Yaani kama mweu vile. Mweu bibi yako. Hivi hizo akili zako sasa hivi zimehamia kwenye makalio, unazikalia hizo. Sio zinatoka kichwani zinaenda kwenye makalio. Zangu zikija kwenye makalio wewe za kwako ziko kwenye nani? Nini si ukoje wewe? Sasa kwa nini umemfukuza? Kwa nini umemfukuza? Naye kaja na mzigo wangu mimi pochi kaja nalo kabisa, kaja nalo pochi kabisa. Yaani pochi kaja nalo kabisa. Afu umemfukuza kwa nini sasa? Kwa nini umemfukuza na hilo pochi wewe? Akipanga babu wetu. Wewe mpeleke akapangwa. Yaani kwa mimi unanifanya kama pompolilo. Sina akili. Eti naona unaunga mkono kwamba eti amekuja na mzigo wako wa pochi. Kwamba mimi eti nitoe kwenye ramani ya kwamba ni mzigo wa mimba nilete kwenye ramani ya kipochi. Baba, hiyo haitawezekana. Yaani humu ndani mimi bora tu ningeishi na jiwe kuliko kuishi na jitu kama wewe. Kenge wewe. Unajua ile pochi lina thamani gani kwangu mimi? Unajua lina thamani gani ile pochi kwangu mimi? Unajua wewe? Basi wewe angalau ile pochi ungelichukua alafu yeye ungemfukuza, lakini pochi ungelichukua. Sasa umemfukuza na pochi kuondoka nayo. Una akili kweli wewe? Wewe unajua ile pochi lina nini? Unajua? Na utahama mnakwambia umndani wewe utahama. Habe mtu. Siku zako za kukaa ndani zinahesabika nakwambia. Yaani mwanamke huishi vituko. Kila siku vituko tu. Niangalie kwa. Na umekuwa ile sio umekwaje mwanamke wa hovyo. Yaani mwanamke wa matapishi mchafu takataka kabisa. Wewe umeamua kunitukana. Ndio. Hai. Yaani nimechoshwa kabisa. Hapa atoki mtu. Niwe na matapishi, utakuwa nitapika kila siku unaona kichefuchefu. Lakini mimi ndio nakomaa hivyo. Nitaka kutoka toka wewe, uondoke wewe uniachie. Yaani tumejenga mijumba yote yafu mimi nitoke. Nitakuwa sina akili timamu. Tutaona sasa. Nakwambiaje siku zako za kuishi ndani wewe zinahesabika na utatoka humu. Na sitoki. Utatoka nakwambia. Atatoka bibi yako. Mimi nipo sana. Yaani nilikuja ili kila siku wewe unazua mambo tu. Angalia. Nakwambia wewe utahama siku zako ndani zinahesabika. Kipochi kile kina nini? Kipochi ndo mzigo, kipochi kabisa kimepauka cha Bukujelo kile ndo kina mzigo kile. Mzigo gani huo? Wao wananifanya mimi sina akili timamu. Yaani hapa mpindu mkileta sanaa mimi ndo msanii zaidi yenu. Kwa hiyo kipochi kile kimepauka kile ndo mzigo gani uko Mungu? Zaidi ya vitana tu na umaskini wa yule bibi. Ndio kipochi cha mzigo. Yule lazima nileta mimba. Ila mimi wanajifanya kama kunizuga. Hapa ingii mtu. Na tena alete na kipochi chake cha mimba hicho. Ndio kinaenda utamkuta chooni kwa hiyo mkubwa. Huo mkoba kichawi. Huo mkoba zaidi ya tunguli.
huo mkoba, mkoba kichawi.